Askofu Josephat Gwajima amezua mtafaruku mkubwa baada ya mahubiri yake hapo jana kuongelea jambo lililojenga taswira kwamba Samia Suluhu Hassan anavaa pete za kishirikina. Makala hii inaeleza kwa kina japo kwa kifupi kuhusu hicho kilichojiri hapo jana. Sasa jana Askofu Josephat Gwajima alikuwa na mahubiri makubwa ambayo yalitangazwa kabla, na kwa hakika ulijitokeza idadi kubwa ya watu kuhudhuria hayo mahubiri yake. Vile vile kulikuwa na idadi kubwa ya askari wa jeshi la polisi, na ilitafsiriwa kwamba uwepo wa wale askari labda unatokana na mazingira ambayo yamekuwa yakimwandama Askofu Gwajima kwa kitambo. Sasa hakuna haja ya kurudia yaliyojiri huko nyuma. Sasa katika maelezo yake alizungumzia jambo ambalo kwa taswira pana inaonyesha uwepo wa imani za kishirikina katika medani ya uongozi, hasa uongozi wa ngazi za juu, na tafsiri ya wengi imekuwa kwamba alichokuwa kikiongelea kinamhusu Samia Suluhu Hassan. Hebu msikilize kwanza Askofu Gwajima alichokiongea, kisha tutachambua kwa muktadha mpana maana hasa ya alichokiongea. Msikilize hapa. Unaweka kwenye pete, yule mheshimiwa anaambiwa wewe unavaa hii pete. Kumbe kwenye pete uko wewe. Una mapete ya kichawi. Unamwona kiongozi analo hivi lipete, anakuwa anakuelekeza. Kuna watu hapo leo na kunyang'anya watu ulioweka kwenye pete kwa jina la Yesu. Unaweza ukuta kwenye pete ya mtu kuna watu 5 au 6 au 7. Kwa kadri lile pete linavyojaza watu wengi, ndio huyu mtu unaona nguvu ya kisiasa, nguvu ya kiuchumi, ni maarufu katika jamii. Ana lipete limejaa watu, pete la mheshimiwa fulani. Leo mimi natuma radi ya Mungu inakwenda leo. Sasa kuna tafsiri ya moja kwa moja ya alichokiongea Askofu Gwajima na tafsiri pana. Tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba ametanabaisha kuwa kuna watu wanaovaa pete na pete hizo zinahusishwa na imani za kishirikina, na hakumtaja mtu, hakutaja jina la mtu yoyote, bali amesema kwamba kuna viongozi wanaovaa pete na amezihusisha pete hizo na imani za kishirikina. Lakini hata hivyo hakutaja aina ya pete, kwa sababu kuna pete za ndoa na pete za namna nyingine. Na hii tafsiri kwamba alichokiongea kinamhusu Samia Suluhu Hassan kinatokana na ukweli kwamba Samia anavaa mapete ambayo baadhi ya watu wanayahusisha na imani za kishirikina. Hiyo ni tafsiri ya moja kwa moja alichokiongea Askofu Gwajima, kwamba hakutaja mtu, hakutaja jina la Samia, na tafsiri hii kwamba labda alimlenga Samia, hii imetokana zaidi na watu walivyoelewa. Lakini kuna tafsiri pana, na tafsiri pana inahusiana na swala zima la ushirikina katika sekta ya uongozi na siasa za Tanzania kwa ujumla. Na hili sio swala dogo, ni swala pana, lakini limekuwa changamoto kutokana na ukweli kwamba mambo ya ushirikina hayaongelewi vya kutosha katika jamii zetu. Kuna namna fulani ambapo kila mtu anaonekana kuchukia ushirikina, kila mtu anaonekana kukemea ushirikina, lakini takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi duniani zenye imani kubwa sana ya ushirikina. Kuna sensa moja ilifanyika nadhani mwaka 2010, na ilifanywa na taasisi inayoheshimika duniani katika masuala ya utafiti, inaitwa Pew. Na hii taasisi ya Pew ni ya Marekani, inaheshimika sana katika masuala ya research. Sasa katika research hiyo ilikuwa inajaribu kuangalia imani za dini na imani za ushirikina, na ikaonekana kwamba kwa Tanzania takriban zaidi ya 75% ya Watanzania ni watu wenye kuamini katika ushirikina, na hii ni idadi kubwa. Sasa hiyo ilikuwa ni miaka kadhaa iliyopita, takriban miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo ni wazi kwamba kuna mengi yametokea hapa katikati. Kama wakati huo ilikuwa 75%, basi huenda pengine sasa hivi itakuwa ni kama 90% au pengine hata 99%. Lakini kuna mengi zaidi. Kwa mfano, moja ya mambo yalikuwa yanaashiria kwamba ushirikina umetawala sana katika siasa za Tanzania ni kwamba takriban kila msimu wa uchaguzi unapojiri, hasa huko miaka ya nyuma,
kulikuwa na ongezeko la vifo vya watu wenye ulemavu wa ngozi unaofahamika kama ugonjwa wa albino. Vifo vya maalbino vilihusishwa zaidi na masuala ya siasa, kwa sababu kila ulivyokuwa ukijiri wakati wa uchaguzi ndivyo vifo vya maalbino vilivyokuwa vinaongezeka. Lakini kwa bahati mbaya tena, hata swala hili kuongelewa kwake, hili la kuhusisha vifo vya maalbino na siasa, liliongelewa zaidi na vyombo vya habari vya nje kuliko ni vya Tanzania. Na unaweza kuelewa kwamba media za Tanzania kwa kiasi kikubwa zimedhibitiwa. Kwa kiasi kikubwa zinatakiwa kuongea yale yanayoipendeza serikali. Kuongea chochote ambacho kinaikwaza serikali huwa kinaleta tatizo. Lakini licha ya hilo, huo utafiti ambao ulisema kwamba idadi kubwa ya Tanzania wanaamini katika ushirikina, na hili swala la mauaji ya albino ambalo lilikuwa linahusishwa na chaguzi mbalimbali, kuna jambo hili lililojiri Oktoba 29 ambapo maelfu ya Watanzania walitolewa uhai kwa amri ya Samia Suluhu Hassan. Kuna maelezo mengi sana kuhusiana na hili, na baadhi ya haya maelezo yanahusishwa na imani za kishirikina. Kuna taarifa kwamba baadhi ya miili ya waliouawa ilisafirishwa kupelekwa kisiwa maeneo ya Bumbwini huko. Na huko Bumbwini kuna mtu mmoja maarufu wa karibu sana na Samia Suluhu Hassan ambaye anahusishwa kwa kiasi kikubwa na masuala ya ushirikina, na baadhi wanadai kwamba hata kuteuliwa kwake, licha ya kuwa msaidizi katika masuala fulani, lakini pia ni kama mtaalamu wa masuala hayo ya ushirikina. Lakini changamoto kama nilivyosema awali ni kwamba mambo haya kwa kiasi kikubwa hayazungumziki, na pengine hayazungumziki kutokana na ukweli kwamba ni mambo yanayotokea faragha. Ushirikina si swala linalotokea hadharani, ni swala la siri. Na pia katika imani yetu, baadhi ya mambo ambayo watu wanakwepa kuyaongea sana, wanapoongea ni katika kuyakemea, lakini sio kuwa na mjadala wa wazi. Kwa sababu hata kuna watu ambao wanaangalia ushirikina kwa mtizamo chanya, kwamba kama kuhusisha ushirikina na tiba za asili, ina maana kuna watu ambao wanakuwa na changamoto, wanasaidiwa, wanapona. Lakini kuna watu wana changamoto labda pengine za kibiashara, kikazi, wanafanikiwa. Kwa hiyo kuna mtizamo chanya kuhusu hilo, lakini hakujawa na mjadala wa wazi kuhusu nafasi ya ushirikina katika jamii yetu. Na badala yake inakuwa ni swala ambalo kila mtu anaonekana kukemea. Kwa lugha nyepesi ni kama swala mjadala kuhusu ushoga ambavyo umetapakaa sasa hivi. Idadi ya mashoga imekuwa kubwa katika jamii, masuala ya usagaji yametapakaa. Kila mtu anaonekana kukemea ushoga, kila mtu anaonekana kukemea usagaji. Lakini ukienda kwenye akaunti za mashoga kwenye mitandao, kwa sababu sasa hivi wako wazi, ukienda huko TikTok wanajinadi kabisa. Kama unapata wasaa, nenda TikTok angalia, kuna vitu vichafu sana vinaendelea huko TikTok. Mashoga wanajinadi, wanaelezea historia zao, kwa nini waliingia kwenye ushoga. Sasa ukitaka kujua unafiki uliomo miongoni mwa Watanzania ni kwamba akaunti za mashoga hao nyingine zina followers takriban 500,000. Na hao 500,000 sio wageni, ni Watanzania wenyewe. Sasa kama ushoga ungekuwa unachukiwa kiasi hicho, kwa nini inawezekanaje shoga mmoja kuwa na followers wengi kiasi hicho? Lakini pia ukifuatilia content zao, wengi wanafahamika, wapo kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanavaa kama wanawake, na kwa kweli habari zao zinaonekana kuwavutia watu wengi sana. Kwa TikTok hawa mashoga wanafanya live. Kwa hiyo kunakuwa na live session, wanaeleza, watu wanauliza maswali, na watu wanaonekana kuvutiwa sana video. Kwa hiyo ndio hii inakwenda pia katika swala la ushirikina, kwamba takriban kila mtu anakemea ushirikina, lakini ushirikina upo na unazidi kuwepo, lakini hakuna mjadala wa wazi kuhusiana na madai, swala ambalo linafanya kwamba ni vigumu kuangalia kwa undani au kufahamu kwa undani kuhusiana na hili. Kwa hiyo hili la Askofu Gwajima kuzungumzia swala hili kwa lugha nyingine pia kunaamsha mjadala kuhusu nafasi ya ushirikina. Lakini kimoja ambacho kinafahamika ni kwamba ushirikina unachangia sana mengi yanayojiri katika jamii zetu, hasa kwenye upande wa siasa. Kuna wakati fulani huko nyuma mtu mmoja alikuwa anaeleza kwamba hizi ajali zinazogharimu maisha ya watu wengi zinahusishwa na kafara za kishirikina. Lakini pia hata mauaji, kama nilivyosema awali, mauaji ya Oktoba 29, licha ya hizo maiti kudaiwa zilisafirishwa kupelekwa Bumbwini, lakini pia inadaiwa kwamba kuna masuala ya kafara yamefanyika. Kwa mnaofuatilia Jasusi TV mtakumbuka
kuna makala iliwekwa hapa ambayo ilikuwa inahoji ilikuwaje Samia Suluhu Hassan amebadilika, yule aliongea 2021 akiwa mtu anayehamasisha kuhusu siasa za kuelewana, siasa za upendo, siasa za muafaka na vitu kama hivyo, hadi kufikia mtu aliyesimamia mauaji ya maelfu ya Watanzania. Na moja ya theory ambazo zilizungumziwa kipindi kile ni kuhusu masuala haya ya ushirikina, kwamba labda ni masuala ya makafara, watu wanafanya mambo ya Freemason. Na hasa kwa hakika, kabla ya kumaliza makala hii, kugusia swala la Freemason. Hili la Freemason ambalo kimsingi ni kishirikina. Hii Freemason ipo sehemu mbalimbali duniani, lakini kwa Tanzania Freemason ni ushirikina 100%. Sasa katika medani ya uongozi inaelezwa kwamba ni viongozi wachache sana. Yaani katika lugha nyingine kwamba haiwezekani kiongozi wa ngazi za juu asijihusishe na masuala ya Freemason, ambayo msingi ni masuala ya ushirikina. Kwa hiyo labda pengine masuala kama haya ambayo yanaweza kuwa yamehamasishwa na hicho alichokisema Askofu Gwajima yanaweza kufungua mjadala mpana kuhusiana na masuala haya, kwa sababu kwa kiasi kikubwa yana athari katika ustawi wa taifa, lakini yana athari pia katika sekta nzima ya siasa za nchi yetu na uongozi kwa ujumla. Je, una maoni gani kuhusiana na haya? Karibu tuwe maoni yako hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwa herini.